Jambo mtazamaji mpenzi, siku ya leo tuna furaha sana kuja kwako nyumbani na tunaamini ya kwamba umekuwa mzima na buheri wa afya. Siku ya leo tunawaletea makala mengine ya kipindi ukipendacho cha afya yetu. Na katika kipindi hiki cha afya yetu, kwa kawaida huwa tunazungumzia masuala ambayo yanahusikana na afya ya mwili wetu, afya ya akili, na pia tunashughulikia masuala ya afya ya roho zetu. Na siku ya leo tungependa tushughulikie swala la COVID-19. Kama mjuavyo wapenzi watazamaji, janga hili la COVID-19 lilitangazwa Desemba mwaka uliopita na lilianzia nchi ya China. Na kuanzia wakati huo janga hili limekuwa likienea katika ulimwengu mzima. Na mwezi wa tatu hapa nchini Kenya tulinakiri ama tulipata ule mgonjwa wa kwanza wa COVID-19. Na kutoka hapo tumeona kwamba ugonjwa huu umekuwa ukienea na ukisambaa kwa kasi sana. Na tukifuata takrimu utaona kwamba wagonjwa wengi wamepata ugonjwa huu. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba vile vile wengi waliopata ugonjwa huu wamekuwa wakipata nafuu na wengi wamekuwa wakipatiwa ruhusa ya kwenda nyumbani. Kama mwezi mmoja uliopita hivi, waziri wa afya alitangaza ya kwamba hospitali zetu nchini hapa Kenya zimejaa na wagonjwa wapya wa COVID-19 iwenda wasipate nafasi nafasi pale hospitalini za admission. Kwa hivyo wizara ya afya kupitia kwake waziri Mutahi Kagwe walipendekeza kwamba wataanzisha mfumo unaoitwa home based care, ama ukipenda utunzaji wa wagonjwa walio na COVID-19 pale nyumbani. So siku ya leo tungependa tutazame na tuangalie home based care maana yake ni nini na manufaa yake ama inachangia vipi katika swala hili nzima la maambukizi ama uponya, katika ile hali ya kupata nafuu kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19. Hapa katika chumba chetu ama studio tunaye afisa wa afya kwa jina Gertrude Osambo ambaye siku ya leo atakuwa pamoja nami tuweze kujadili swala hili la home based care, na natumai ya kwamba kipindi cha siku ya leo kitakuwa manufaa kwako. So karibu sana dada Gertrude Osambo katika kipindi chetu cha siku ya leo cha afya yetu. Asante sana. So pengine tu tutaenda moja kwa moja katika mada ya siku ya leo. Pengine ungetuelezea ama ungeelezea mtazamaji pale nyumbani, home based care ni nini? Ndiyo, home based care ni ile hali mgonjwa hutengwa kama ametest kuwa COVID-19 na anawekwa mahali nyumbani pale anaweza pata nafuu akiendelea kuangaliwa na mmoja watu wa afya ama na yule mwenye anashughulikia yeye pale nyumbani. Na home based care ilikuja kulingana na vile tunajua ya kwamba takimu za watu hapa nchini yetu Kenya zinaendelea kuendelea kuongezeka kila mara. Kwa hivyo hospitali zetu vile tunajua haziwezi weka hawa watu wote pale katika quarantine ama isolation pale hospitalini. Sasa ndiyo tunasema ya kwamba tuanzishe hii mfumo ya home based care. Na wale watu wanawekwa kwa home based care ni wale watu wameonyesha dalili ndogo ya huo ugonjwa wa COVID-19. Na zile dalili labda sio mbaya sana zenye zinayesafanya mgonjwa awekwe katika hospitali ili aendelee kupona akiwa mahala pale. Na home based care ilikuja kwa wale watu tu wenye wanaweza wekwa hapo, ni pahali penye tunaweza pata chumba ambacho huyo mtu anaweza wekwa akiwa peke yake. Kama ako na jamii lazima awe na vyumba vingine katika nyumbani hapo kwake, ili atengewe chumba kimoja ambacho kina hewa ya kutosha ili awekwe mahala pale
aendelee kuangaliwa akiendelea kupona kulingana na zile symptoms ameonyesha za COVID-19. Pengine tu ningekuuliza, mfumo huu wa home-based care ama ukipenda utunzaji wa nyumbani. Yes. Je, hapo awali hakukuwa na mfumo wa aina hii kushughulikia magonjwa mengine ama tu mfumo huu umetengwa tu kushughulikia ugonjwa huu wa COVID-19? Je, ni mfumo mpya ama ni mfumo ambao umekuwepo tangu awali? Kusema ukweli, huu mfumo sio mpya. Tumekuwa na wagonjwa wetu wa HIV AIDS. Na hawa wagonjwa wamekuwa wakitunzwa wakiwa nyumbani. Mm-hmm. Si mfumo mgeni sana kwa watu wetu, wanaujua huu mfumo. Kwa sababu tunajua ya kwamba haya ni magonjwa yenye inachukua muda kuangaliwa. Kwa hivyo, kama mtu ako na symptoms ambazo hazionyeshi sana, ni vizuri apelekwe pale nyumbani, atunzwe akiwa mahala pale. Ah. Kwa hivyo unamaanisha kuwa mfumo huu umekuwepo, so sio jambo geni ambalo pengine imebidi sasa kwa sababu ya ugonjwa huu wa COVID tupate kukumbatia, ni kitu ambacho kimekuwepo. Kimekuwepo. Shukrani. So pengine swali la pili ningependa pengine tujadili ni swala la ni nani anayefaa kuwekwa katika mfumo huu ambao ni wa utunzaji wa nyumbani ama home based care. Ni nani anayefaa? Mtu mwenye anafaa kuwekwa kwa mfumo huo wa home based care, yule mtu amepimwa akapatikana ako na hizo dalili za COVID-19 lakini hana makali ile ambayo ni ya COVID-19 zaidi. Na tena yule mtu labda alitangamana na mtu mwenye alikuwa na COVID-19 bila kujua, akakaa karibu na yeye. Kwa ile hali labda waliongea, labda ule mtu alipiga chafya bila huyu kujua na akaambukizwa hayo magonjwa. Mtu kama huyo akienda kuwa tested atakuwa asymptomatic kwa sababu hajaonyesha hizi dalili. Hazijajulikana sana lakini anahisi hizi dalili katika mwili wake kwamba anaweza kuwa nazo. Mtu kama huyu ndio anatengwa hapo nyumbani. Kwa hivyo inamaanisha yule ambaye anapaswa pengine kuwekwa katika mfumo huu ni mtu ambaye kwa njia moja au nyingine amepata maambukizi ya ugonjwa huu wa COVID-19. Ndiyo. Na hajaweza kuonyesha makali ya ugonjwa huu. So pengine kwa undani kidogo ningeuliza, je, ni watu wote ambao kwa sasa wanawekwa katika mfumo huu au vipi? Si watu wote. Ni wale tu walitangamana na watu wenye walitest positive ama wale watu wamepimwa wakapatikana wako na dalili hizo lakini kwa njia ndogo wanaweza wekwa kwa home based care. So ni ni requirements gani hata niweke hivyo ambazo zinahitajika ili mtu aweze kuweza kuwekwa katika mfumo huu, tunahitaji nini? Ndio umesema vizuri. Kwa mfano pengine mimi hapa nimepimwa leo, onekana nimepata virusi hivyo vya corona. Yes. Ama niko na ugonjwa wa COVID-19. Ndio. Na dalili zangu kwa zile dalili ambazo zinaambatana na ugonjwa huu pengine sio kali vile. Mm-hmm. So pengine ungependa kuelezea watazamaji pale nyumbani. Ni requirements gani ili mimi niweze kuwekwa katika huo mfumo wa home based care? Pengine nisipeleke hospitalini ama nisipeleke katika isolation center fulani. Ni requirements gani ambazo pengine pale nyumbani nitahitaji ndivyo yes, niweze kuwekwa katika mfumo huu? Tunajua mgonjwa wa COVID-19 ni ugonjwa unahitaji usafi. Mtu mwenye ametengwa amewekwa kwa chumba chake pale nyumbani, lazima kitu ya kwanza maafisa wa afya wanaenda katika hiyo boma waangalie, wachunguze hicho chumba ni chumba chenye kinafaa huyo mtu mwenye ametest COVID-19. Kitu ya pili, wakiangalia ile hicho chumba, lazima waone ya kwamba kiko na madirisha, kiko na milango ya kupitisha hewa kuingia na kutoka. Kitu ya tatu, lazima ule mgonjwa awe na choo chake peke yake na bafu yake pia peke yake. Kitu ya nne, lazima awe na maji ya kunawa mali pale na sabuni kila mara akienda kwa cho, akienda kushughulika na kitu, lazima awe akinawa mkono kila mara na sabuni.
Kwa hivyo unamaanisha ya kwamba pengine kama mimi nina virusi hivyo na sina makali ya ugonjwa wa COVID-19, nikiwekwa katika mfumo huu wa kujitenga ama tunasema tunaita home-based care, inamaanisha lazima nikuwe na chumba changu ambacho ni mimi peke yangu nachokitumia, niwe na ambacho kiko na umesema madirisha vizuri, kuna hewa safi na kuna maji ya kutosha. Yes. Na pengine tukienda ndani kidogo, je, inawezekanaje mimi mtu kukaa katika chumba kimoja peke yake hivi? So chakula vipi? Itawezekana kwa sababu uko na caregiver. Mm-hmm. Yule mtu mwenye anakutunza pale anakuangalia. Uh-huh. Vile hali yako unaendelea, yeye ndiye anakuletea chakula. Uh-huh. Yeye ndiye anakuletea kile kitu unahitaji. Ah, kwa hivyo unasema ukiwa na chumba pia, jambo la pili, yes, ndio uweka katika mfumo huu, lazima uwe na mtu ambaye anaitwa caregiver, mtu ambaye atakushughulikia. Yes. Ukihitaji maji ndiye anakuletea. Mm. Ukihitaji kitu fulani yeye ndiye anayeshughulika. Je, kuna vile huyu kuna requirements ambazo zinahitajika kuchagua mtu ambaye atakuwa caregiver wako? Caregiver wako anastahili kutoka kwa jamii. Mhm. Siye ndiye anakujua vizuri, labda ni mtu wa jamii yako, anaweza kuwa ndugu yako, anaweza kuwa dada yako, ama mama yako, ama hata baba. Hawa wanaweza kuwa caregivers wako. Kwa sababu na wanajua hizo dalili vile zinakuja. Vile zinaenea. Lazima wawe wako much acquainted na hizo madalili. Na tena lazima umepewa afisa moja wa afya mwenye atakuwa anachunguza dalili yako kila siku. Akiangalia, akipima temperature, akijua vile unaendelea kwa kila siku na akiweka kwa record. Kama kuna symptoms zinaendelea kuongezeka, lazima a record ya kwamba siku fulani alikuja, temperature ilikuwa kiasi hichi na dalili fulani ilikuwa imetokelezea. Kwa sababu wakati ulikuwa hapo dalili hazikuwa zimetokelezea kabisa. Na kuna uwezekano hizo dalili kutokelezea ukiwa kwa home based care. Lazima ule caregiver awe mtu wa makini. Lazima awe anaweza ripotia hule wa afisa wa afya mwenye ako assigned kwa kwako. Anything, kama kuna changes zote, lazima aelezane. Okay. Yes. Pengine ningependa tu kuuliza, je, ikiwa pengine unapata ya kwamba huyu caregiver wako, vile umesema pengine ni baba ama ni mama, na ako na ugonjwa mwingine kwa mfano kisukari, je, ataruhusiwa kukushughulikia? La, hawezi ruhusiwa. Kwa sababu hii ugonjwa haisikizani na watu wenye wako na magonjwa nyingine. Ama kama ni mama awe mjamzito, hawatakani kumingo na ule mgonjwa mwenye hako hapo. Kama ni wazee pia hawatakani kusonga karibu na huyo. Kwa sababu hali yao ya kiafya kupigana na magonjwa iko chini. Kwa hivyo watu kama hao hawakubaliwi kusonga karibu na mgonjwa kama huyo. Lazima huyu mtu awe na afya yake kamili. Kwa hivyo huyu mtu ambaye tunasema ni caregiver, yes, ni mtu ambaye afya yake ni imara. Ni imara, ya. So pengine ningeuliza, sasa kuna mtu ambaye pengine hana nyumba ambayo ni kubwa, ambayo ako na chumba chake ambacho anaweza kutengwa. Je, wagonjwa wa aina hii, je, wanaweza kuwekwa katika mfumo huu wa home based care ama hao ufanywa nini? Unajua kitu ya kwanza tulisema ya kwamba lazima afisa wa afya akuje katika hilo boma akague. Aangalie kama kuna chumba kile kinaweza tengewa huyu mgonjwa. Mm. Kama hakuna chumba kama hicho, lazima atapelekwa sasa kwa zile quarantine zimetengwa huko nje na Wizara ya Afya. Sasa umenikumbusha. Yes. Nimekuwa nikipata maswali mengi kutoka kwa watu. Wanauliza kuna tofauti gani kati ya isolation ama kutengwa na quarantine ama quarantine. Hebu yes, tueleze. Kuna tofauti kati ya isolation na quarantine? Yes, kuna tofauti. Kwa sababu isolation, ukiwekwa isolation, kama wale wagonjwa wengi wako katika hospitali zetu, wengi wamewekwa isolation kwa sababu wamepimwa
wakapatikana ya kwamba wako positive uh-huh. kwa COVID-19. Mm-hmm. Na wale wanawekwa quarantine, kwa njia moja ama nyingine, walitangamana na mtu mwenye alikuwa positive. Mm-hmm. Na sasa wako pale kwa sababu walitangamana na hawaonyeshi dalili zile hazijatokelezea kabisa. Kwa hivyo unamaanisha ya kwamba mtu ambaye amepimwa akaonekana ama akapatikana ako na virusi vya COVID-19 yeye anawekwa katika isolation. Ndiyo. Lakini huyu mwingine ambaye pengine amepimwa hana virusi lakini alitangamana na mtu ambaye ako na virusi hivi basi yeye anawekwa katika quarantine. Ndiyo. Kwa muda wa siku ngapi hivi? Siku 14. Kwa siku 14. Yes. Ndio dalili ziweze kuonekana. Ndio hiyo. So ukiwa hapo nyumbani uko na caregiver, uko pale katika chumba chako, unahitaji kukaa hapo kwa muda gani? Ukiwa pale nyumbani unahitaji kukaa hapo 14 days kama wengine. Kwa sababu lazima zile dalili zichunguzwe. Mm. Kila mara after 7 days unapimwa. Uh-huh. Ukishapimwa waone zile dalili hazijaongezeka, unajua zinaweza ongezeka between the 7 days and the 14th day. Mm. Kwa hivyo utakaa pale 14 days ndio uweze kutoka mahala pale. Lakini mara nyingine wanasema ya kwamba kama hauna hizo dalili 72 hours zimetosha wewe kutolewa kwa quarantine kama hujaonyesha dalili yoyote. Hizo ni siku tatu. Hizo ni siku tatu tasli. Kama hakuna dalili yote, kama hakuna jambo lolote ambalo unasikia kuhusiana na dalili za COVID-19, unaweza ruhusiwa kutoka kwa hiyo quarantine. Yes. Kutoka kwa hiyo home-based care. Kwa hiyo kutoka kwa hiyo home-based. Ama sasa tunaongea juu ya mgonjwa ambaye amepimwa, amepatikana ako na virusi. Sasa yuko katika isolation ama pengine amewekwa katika home-based care. So, kama dalili hazionekani, baada ya siku kama tatu hivi. Sio, kwa hivyo sio lazima ukae siku 14. Sio lazima, lakini kulingana na ile maagizo ya Ministry of Health. Huwa wanasema hii mambo huwa inajirudia. Haya, sasa diposa wanaendelea kuweka hawa watu up to 14 days. Pengine ningeuliza tu kwa haraka kidogo. Sasa uko pale katika chumba chako, umekuwa isolated ama umetengwa katika hiyo tunaita home based care. Yes. So ni mikakati gani ambayo serikali imeweka kuhakikisha ya kwamba huyu mgonjwa ambaye yuko katika home based care masala yake ama afya yake ya kiakili inashughulika, kwa sababu kuna lot of stress. Yes. Wakati unapitia kipindi hicho cha kuwa isolated, marafiki zako huwezi kuwa karibu na wao, watu wale wapendwa wako huwezi kutangamana nao, sasa uko peke yako. Yes. So kuna mikakati ambayo serikali imeweka ya kusaidia mtu katika kipindi hicho. Yeah. Kwa sababu unajua ya kwamba mtu akishatengwa kwa hali hiyo mawazo yake na akili zake sio sawa kabisa. Sasa kuna watu wale wenye wanaitwa counselors. Na hawa wako kwa serikali. Wengine wanatekwa kwa Red Cross. Wanatumwa kuongelesha ule mtu kila mara, psychological support. Sasa psychological support wanapewa na watu kama wale. Wanakuja wanaashua hawa watu ya kwamba haya magonjwa itapona, itaisha. Watu wanarelisiwa kutoka kwa mahospitali ama kwa quarantine. Kwa hivyo ule mtu asiwe na hiyo stress. Kwa hivyo wako hapo wanakuja kumcancel ule mtu kila mara. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ukiwa katika home based care utapata tunaita counselors wakija kwako na pengine kukupatia mashauri jinsi unaweza kuwa. Hivyo ni vyema. Pengine kidogo ningeuliza hivi. Katika habari zingine ambazo zinasambaa na kuenea, inasemekana kuwa pengine ukila machungwa, ukinywa maji ya ndimu, pengine itakusaidia katika kumudu afya yako na kufanya kupatia mwili nguvu zako kupigana na ugonjwa huu. Sijui pengine ungetupatia ushauri ama ungempatia mtazamaji ushauri lishe ile anapaswa kula ili kuimarisha kinga yake ya mwili ili aweze kupigana ugonjwa huu ipasavyo. Unajua ya kwamba hayo yote umetaja ni kama matunda. Na hizo ni ziko na health benefits za hiyo ugonjwa. Mtu akinywa maji ya matunda,
akinywa hiyo ndimu, akinywa fluids, akunywe soup. Mm-hmm. Zinaongeza recovery yake. Ndiposa mtu anaambiwa akiwa mahala pale, lazima akunywe fluids mingi, akunywe maji mingi, akiwa pale nyumbani. Uh-huh. Na hiyo yote inachangia kwa kupona haraka kutokana na hayo magonjwa. Kwa sababu tunajua hayo magonjwa yanapigana na mili zetu na zile nguvu za mwili kupigana na magonjwa. Mm-hmm. Kwa hivyo unapokula balanced diet, kuongeza na matunda na vitu zingine, mwili wako utakuwa able kupigana na hale magonjwa. Mm-hmm. Na yata kuafekti sana. Okay. Kwa hivyo ni sawa watu wakule matunda, wakunywe hizo fluids, zikiwa ni za ndimu ama ni za machungwa ama ni fruits gani, wanastahili kukula. Okay. Mm. So tumeangalia juu ya requirements zile ambazo mtu pengine atahitaji ili aweze kuwekwa katika mfumo huu wa home based care. Yeah. Tukasema lazima pengine ukue na chumba chako ambacho unaweza kutengwa kando, kina choo, kina maji, kina bafu, ambapo yani unakaa peke yako, chumba ambacho kina hewa safi. Sasa hii pengine ningependa tujadili juu ya ili swala the procedure ama mpangilio. Vile mambo yanafaa kuwa katika isolation, katika home based care. Yes. So pengine ungeelezea kidogo the procedure. Vile mambo yanafaa kufanyika mtu akiwa pale nyumbani. Yeah. Ile chumba cha huyo mtu inatakikana kifanyiwe sanitization. Yaani kidisinfectiwe na chlorine 0.5. Uh-huh. Kipulizwe kila mahali kwa madirisha, kwa milango, kwa choo, kila mahali. Uh-huh. Zile malazi zake zikifuliwa, lazima pia ziweze kuwa disinfected. Na mara mingi huwa zinawekwa kwa chlorine. Uh-huh. So kuna swala la mavazi. Yes. Na pengine vitambaa. Yes. Vile ambavyo na blanketi, vile ambavyo mgonjwa huyo anatumia. Kwa hivyo, yes, lazima vioshwe na, yes, umesema chlorine. Na sabuni, alafu viwekwe kwa chlorine. Ziwekwe kwa chlorine. Yes, kudisinfect. Uh-huh. Hiyo ni jambo la kwanza. Yes. Aya, umeongea juu ya kupuliza. Yes. So lazima upulize dawa katika chumba chake. Kwa hiyo chumba chake. Aha. Aha. Jambo la tatu? Jambo la tatu ni hiyo maji, mm-hmm, ya kunawa mkono, mm-hmm, iwe hapo na sabuni. Aha. Kwa sababu hiyo ni kitu anafanya kila mara. Aha. Kila mara kwa wingi. So pengine ningeuliza hivi. Mm-hmm. Pengine tuliongea juu ya caregivers. Mm-hmm. Wale ambao wanapatia huduma huyu ambaye ni mgonjwa. Je, mtu anafaa kuwa na wangapi? Unaweza kuwa na watatu, mmoja, wanne? Mara mingi anakuwa na asainiwa na mmoja. Mmoja. Eh. Kwa hivyo ni hiyo mtu wa afya mmoja, uh-huh, na caregiver mmoja. Caregiver mmoja. Yule mtu wa afya, uh-huh, atakuwa anakuja kuangalia dalili ya huyu mgonjwa vile anaendelea kila siku. Uh-huh. Na kumpima temperature yake, uh-huh, na kujua kama zile dalili zinaongezeka, uh-huh, au bado siko mahali zilikuwa. Ni kweli. Na tena akikuja hapo lazima aulize caregiver vile ameona mgonjwa akiendelea. Uh-huh. Huyu mgonjwa mwenyewe anajua vile anasikia, anajihisi katika mwili wake. Anaeleza caregiver anaeleza ule daktari ameasainiwa kuja kumuona. Kwa hivyo kuna sasa hapo tuna lazima ukue na chumba, yes, lazima ukue na caregiver ambaye anakushughulikia. Hiyo. Mavazi yako lazima kila wakati yanasanitizwa ama yanasafishwa kwa sabuni, yes, na maji. Mm. Lazima upewe chakula ambacho kinakusaidia kujenga afya, kujenga immune system yako. Ndio. Pengine sasa ningeuliza hivi. Pengine unapata huyu mgonjwa alianza vizuri, hakuwa na dalili. Mm. Inafika njiani sasa zile dalili zinaanza kujionyesha, zinaanza kuwa kali. Ndio. Je, ni vipi mambo huwa yanafanywa vipi hapo? Hapo sasa unajua ndio kwa sababu hapo na caregiver. Uh-huh. Na tulisema ule caregiver lazima aelewe dalili za COVID-19. Uh-huh. Sasa kiona ule mtu ameanza, zile dalili zimeanza kuongezeka. Uh-huh. Ni vizuri ajulishe ule afisa wa afya immediately. Uh-huh. Kwa haraka ili wachukue jukumu la kumchukua kutoka pale nyumbani. Uh-huh. Kumpeleka katika kituo cha afya. Maana yake, yes, ni kusema kwa hivyo ukiwa pale nyumbani ukizidiwa, yes, basi kuna pengine namba ama kuna yule afisa wa afya, yes, ambaye una report kwake, mm, wanafanya mipango, unatolewa pale unapelekwa hospitalini. Ndiyo. Na pengine ningeuliza hivi,
Pengine dalili za huyu ambaye yuko katika home based care hazionekani. Na baada ya siku kadhaa hivi, yule ambaye ni caregiver wake aanze kuonesha dalili za ugonjwa huu. So hapo mambo hufanyika vipi? Hapo sasa unajua sasa huyu mtu hawezi kuwa aonyeshi dalili ama amepona. Anaweza kuwa amepona lakini huyu ameambukizwa kupitia ile shughulika na yeye. Sasa yeye labda atachukuliwa apelekwe hospitali apimwe ionekane ya kwamba ako na hiyo COVID-19. Yeye pia atawekwa isolation ama awekwe kwa home based care. Yeye pia ashughulikiwe vile amekuwa akishughulikia huyu. Yes. Kwa hivyo pengine ukipatikana kama wewe ndio unayemsaidia huyu ambaye ni mgonjwa, ukianza kuonesha dalili hizo, naye pia pengine unaambia afisa wa afya, unawekwa katika home based care. Je, pengine ningependa kuuliza hivi, je, swala hili haliwezi kufanya watu kuogopa kumsaidia yule ambaye ako na COVID-19 katika mfumo huu wa home based care? Limeleta uoga tena unyanyapaa hii swala la COVID-19. Lakini tunahimiza watu wasiogope. Kwa sababu lazima tuwe watu wa kusimamia wenzetu, kuwatunza katika hali hizo. Hii ugonjwa wa COVID-19 sio wa mtu mmoja na hauchagui. Unaambukiza kila mtu. Hauchagui whether ni rank ama ni nini, inaambukizwa kwa kila mtu. Kwa hivyo usione mtu ameambukizwa COVID-19 uanze kuleta unyanyapaa. Hiyo ndiyo mambo tunakataa kama watu wa Ministry of Health. Unyanyapaa tuwachane nayo kabisa. Tusaidie wenzetu kwa sababu tunajua hata wewe kesho unaweza patikana na hiyo ugonjwa. Tumeona madaktari wetu wenye wanashughulikia wale wagonjwa wanaambukizwa. Na hakuna unyanyapaa inaendelea kwa sababu unaweza ambukizwa wakati wowote. Kwa sababu si hii ugonjwa ni ugonjwa haijulikani vile inakuja. Unaweza ambukizwa mara yoyote. Kwa hivyo lazima tuchukue jukumu la kusaidia wenzetu. Okay. Tusiogope. Pengine tunapojiandaa kukunja jamvi, pengine ningekuuliza hivi. Je, wagonjwa ambao wako na magonjwa mengine kama vile kisukari, high blood pressure, je, wagonjwa wa aina hii hata ikiwa wanapata ugonjwa huu wa COVID-19 na hawana dalili ya ugonjwa huu, je, wanaweza kuwekwa katika mfumo huu wa home based care? Sio rahisi. Unajua mgonjwa yule mwenye ako na underlying conditions zenye zinasemekana kama hizo diabetes, high blood pressure na magonjwa nyingine. Unajua ya kwamba hawa watu kinga yao ya mwili ni kidogo. Na mara mingi hiyo dalili zao hizo za COVID-19 zinabadilika mara moja. Na inatakikana wawekwe katika zile machine za kupumua. Watu kama hawa ndio wanasemekana ya kwamba wastahili kuwekwa kwa home based care. Kwa sababu hali yao haiwakubali. Wanastahili kuwa katika hospitali zetu ili waangaliwe wakiwa kule. Kwa sababu wengi huwa wanawekwa kwa machine ya kupumua wakipatikana na ugonjwa wa COVID-19. Okay. Hivyo inamaanisha mgonjwa yoyote yule ambaye ako na maradhi mengine, ambayo tunaita chronic conditions, hapaswi kuwekwa katika mfumo huu hata ikiwa hajaanza kuonyesha hizo dalili za COVID-19. Hapaswi. Okay. So pengine tu tukimalizia hivi, pengine tu tukimalizia, ningependa tu pengine utukumbushe dalili za ugonjwa huu. Dalili za ugonjwa huu ni kama kukohoa, kupiga chafya, kuumwa na viungo, unaweza kuwa umechoka mwili, unaweza kuwa umepoteza appetite, ama wengine wanapoteza hata smell ya chakula ama ya vitu zingine wanapoteza. Na saa zingine unaona kupumua, ile dalili ya kupumua ina reduce abruptly. Mtu anatakana sasa awekwe katika machine imsaidie kufanya nini? Kupumua. Watu hawa wana joto nyingi kwa mwili. Joto linakuwa kwa mwili. Sasa lazima uangalie dalili kama hizo. Viungo za mwili zinauma. Those are the muscle pain. We have cough, we have fever, we have loss of appetite.
we have asphyxia, hiyo ni loss of breath. Vitu kama hizo, lazima tuangalie. Na hiyo loss of appetite pia iko. Kwa watu kama wale. Okay. Kuchoka viungo, kuumwa na mwili, kuumwa na misuli. Hiyo yote ni dalili ya COVID-19. So pengine mawaidha yako kwa mtazamaji ni yapi? Mawaidha yangu kwa mtazamaji, kwa sababu sasa tuko katika Nakuru County. Na munaona ya kwamba after lockdown zifunguliwe. Haya magonjwa inaongezeka kwa kasi. Vile niko hapa wakati wa sasa, hizi takwimu zimepanda sana katika kaunti yetu ya Nakuru. Sasa tunahadharisha watu. Chukua tahadhari ya afya. Zile maagizo zote umeagizwa, watana na hizo maagizo zote. Munawe mikono kila mara, muweke mask. Watu wengi katika kaunti yetu tunaona ya kwamba mumewacha kuvaa mask. Watu wengi mumewacha kusanitize. Watu wengi hamujui ya kwamba hii ugonjwa iko. Lakini iko na inaenea kwa kasi. Kwa hivyo, tuchukue tahadhari. Tusikue kwa vikundi. Mara mingi unapata watu wa pikipiki wamesimama kwa vikundi na hawajavaa mask. Tunawaambia ya kwamba, hizo vifuta mvua zinawasaidia kukinga nyinyi kutokana na maradhi haya. Kwa sababu huyo umesimama na yeye hapo humjui. Hujui ametangamana na nani. Hujui amesafiri akaenda wapi. Kwa hivyo mchukue tahadhari ya kwamba, muangalia ya kwamba maagizo yote mumepewa na ministry ya health, muzifuate hizo maagizo zote. Kwa hivyo, mimi ningeambia watu ata wale wa magari za matatu. Nimeona ya kwamba wamewacha kuweka hizo sanitizers kwa magari. Hata hawasanitize magari. Lakini tunaona ya kwamba watu wanaendelea kugonjeka, watu wanaendelea kuwekwa home-based care, watu wanaendelea kuwekwa kwa isolation. Watu wengine wanaaga kwa sababu ya mapuza zetu. Tuache kupuza na tuache unyanyapa. Tupende wenzetu hata wakipata COVID-19, sio wao tu. Hata wewe kesho utapata kama utafuata maagizo. Kwa hivyo jihadhari, ukiwa hapo kama mwananchi, utafute kujua ya kwamba unafuata hayo maagizo yanasemwa kila mara na Ministry of Health. Mpenzi mtazamaji, basi sina budi kukunja jamvi na kuondoka, maana naona masaa yani yamenipa kisogo. Hivyo siku ya leo tunashukuru sana, maana tumejifunza juu ya home based care, na naamini ya kwamba umepata kitu ambacho kitakusaidia ukiwa hapo nyumbani. Kwa hivyo ukiwa hapo nyumbani na pengine uko na mgonjwa ambaye ni wa COVID-19, ni jukumu letu kusaidiana na kubeba mzigo huu pamoja, tukiamini ya kwamba kuna wakati ambao ugonjwa huu utakwisha na utatokomea na hatutakuwa tunaongea juu yake. So kutoka hapa studio zetu za Tumaini TV na kutoka kwa kipindi hichi cha afya yetu, mie ni muandalizi wako Samuel Nyambati na mgeni wetu hapa Bi Gertrude Osambo, tunawatakia jioni njema ama siku njema ya baraka na Mungu alinde. Mpaka wiki ijayo, Mungu awaweke salama. Asante.